MC Willy, ni mkazi wa hapa Liki. Mimi ni MC Willy, naishi hapa Liki. Mimi ni mkazi wa Liki. Kitu ambayo naweza sema, Mwangi Kionjore, Sara Korere, Zen Kagiri, tunakuomba mnapoenda pale mwangushe hii finance bill, kwa maana inatufinyilia na tuliamka asubuhi na mapema kuwachagua. Tunaomba muamke muweze kuangusha hii kitu asubuhi. Majina naitwa Erastus Mwangi na nataka kuongea on behalf of Gen Z. Vile umetuona leo tulianza hapa 10 a.m. na tumekuwa tukisema tu kitu ni moja. Finance bill hatutaki. Na hatutaki amendment. Tunataka finance bill. Hatutaki amendment. Tunataka finance bill ianguke. Na as the youth of this country tuko na energy. Wakijaribu wapitishe. We in this town bado mapambano. Sisi kama the young people, we are very concerned about the politics of this country. Na anytime kitu inafanyika as youth, we will be there. Na tunaambia MPs wetu, Mwangi Kionjore, Mwangi Kionjore, ukipitisha finance bill, sisi ndo unakuta kwa ground. Zen Kagiri, ukipitisha finance bill, sisi ndo unakuta kwa ground. And then there another leader, mwakilishi wa vijana na ekipi ya county. Leo tuko hapa kuhusiana na hii finance bill ambayo imekuwa ni tatizo kubwa na imeongeza ushuru kwa wananchi. Hiyo bill tunataka ma MP wetu waiangushe kwa sababu kuna vipengele humo ndani wameficha. Kwa hivyo kuondoa mkate bado haitoshi. Tunataka hiyo finance bill waangushe yote. Mwangi Kionjore, Jen Kagiri, Sara Korere na Washira Karani. Kama hakuangushi hiyo finance bill, wananchi wamekataa finance bill. Kitagoreina Maragi wala Ikibia East. Ni demo ikali wa guko na the representative wa among the youth wa guko. Hivyo ni tulakaretio ni our leaders ni ukorwo nio maratetera finance bill ino ikorwo ikihetuka. Ta rĩu Mwangi wa Kionjore wetu aguthurire guku hana MP witu na mundu hana ungitutongoria no ri ithu tuonete uthiete kuria kwiyethera maundu maku manene tondu kire ithu turauga guku ground tigu urathi kuweka kuria ithu turenda finance bill ya begwe nigetha yuke guku nigetha yuthi na aria me guku understand what is finance bill the tushoke tuthi hari Jen Kagiri. Jen Kagiri andu ni maguthurire guku na wendo muingi muno tutiaugaga no tuconore no twendie kiabu ukathie kiabu o kiabu kwaleria kou handuke guko gwito utwire ngwo rauga kogu ni tugukwira 2027 ni ugucoka haha na wacoka haha ni tugakuinukia tucoke tume hau turi hari ma MCA maito. MCA maito ni mutugoithetia tondu inyo ni inyo mufati guko muri thauti to muri guko ground ini tetago Kiobia Samuel wa kuma guko Lake Pia na constituent tetago Lake Pia East tukite ha turi ta yuthi ni kurakario ni abunge aito na aria twacagurire toma hira kura na ngoro emwe no kindu kiria giturakariti ni atiriri mekirite levies iria hitagireire iria irahinyereria youth tari uta content creation anything that is to do with mic anything to do with phone in equation ile kitu inaitwa eco levy na nikumaanisha kwamba ile pesa kidogo ambayo iria tuonaga kuma TikTok na kudukuria kugetoke create content ni turaga besa icio ni undu andu aya ni magutuhe besa ici ni ukiuria turamuria no moka move out no na kuro mutiranyita no ni kuga tawe ako mutiranyita tawe ni kuga atie ni kuga acha na tuuga acha. Jina langu naitwa Samuel Kiombia Mwangi, mkaaji wa hapa Laikipia na kiongozi wa hapa Laikipia, especially leo kule Laikipia East. Kuna message ambayo tunataka kutuma kwa viongozi wetu kuanzia na MP yule ambaye alichaguliwa Mwangi Kionjore kurudi kule Laikipia West, mtu anaitwa Washira kwenda kule Laikipia North, ndo anaitwa Sara. Na ule women representative Jen Kagiri, tunawaambia ombi moja tu ni hivi, there is 13 million votes that never casted the votes. Kuna 5 million hawaku register, 8 million who are voters who never voted. Na tunawaambia this is our message. One, mkipitisha hiyo finance bill, don't come back home. Mke huko Nairobi na mrepresent wale wako huko kwa sababu wa mtu wakilishi. One thing ambayo tunataka kusema ni hivi, hatuwezi ondokea atituruke mkojo tukanyage mavi. Kwa hivyo tunasema hivi kwa nyinyi viongozi wote wale ambao mko katika pale parliament, tunawaambia hivi, once you reject this tutakuwa pamoja na nyinyi. Lakini mkipita, mkifanya ipite, mpotee na mpotee. Kwa majina naitwa Millicent Akinyi.
mimi mkaaji wa Majengo, lakini nitaongea kama hivyo mwenzangu ameongea. Jane Kagiri, Mwangi Kionjore na Sara Korere wakipitisha hiyo finance bill watatukuta hapa. Wao ndio wanataka maisha yetu yaharibike.